All right, good morning. Thank you for keeping it Citizen Television. We appreciate your company. We are so excited. Anytime there's food around, lazima tumtufurahie. Wanasemanga, no matter what happens, I know there's a lot happening right now in our country, in the world, but whatever happens, eat fast. Always eat fast. And that is what we want to do this morning. We want to help you just make something else different that you can learn in case you are interacting with this for the very first time, or kama umekuwa ukimake tortilla and you want to make it in a better way. We are going to be teaching you something else that is a bit different. There is a touch of chicken there and a lot that our chef in studio is going to be running us through and also teaching us, you know, what he's going to be making for us this particular Thursday. And I'm talking about Chef Kelvin, who is with us in studio. Karibu sana this morning to Thank Citizen. You're saying this is your second time? Yeah, this is my second time here. Uh-huh. Karibu. Thank you, Safin. All right. Watu nataka kujua Kevin ni nani, ametoka wapi, na ametupangia nini leo? Okay. Jina langu ni Kelvin. Natoka Ravishing Radish, Cataract, kwa pale Hurlingham, Silverful Sweets. Mm-hmm. Yeah. All right. Tunafanya occasions. Vitu mingi. Vitu mingi sana. Vitu mingi sana. Yeah. Tutaongelelea hizo. Yeah, okay. Now, leo unataka kututengenezea nini? Okay. You know, talk to us. Leo nataka kutengenezea tortilla wrap. Tortilla wrap ni Mexican food. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Na so hapa tuko na kuku, tuko na capsicum, tuko na cilantro, taco sauce, tuko na onion, tuko na tomatoes, cucumber, lettuce, dania. Dania is a cilantro or coriander. Mm-hmm. Cilantro is a Mexican name. Mm-hmm. Avocado. Oh, okay. Yeah. Cilantro ni dania ama coriander leaves. Yeah. All right. Uh-huh. Yeah. Pale niko na seasoning. This is butter. Uh-huh. Yes. And so, this is the tortilla bread. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm. So mambo ni kama hayo. So basic things. Yeah. Easy. I'm so sure uko nazo jikoni. So run very fast and let's go together tukianza. Sindio? Okay. Because there is nothing strange here. Sijaona anything that you need to go and buy. These are kawaida things that you have in your kitchen. Mm. So let's begin. So we want to start straight away. Yeah, sure. Yeah. So tell us, what are we going to be starting with? Okay. And you run us through how to prepare the chicken tortilla wrap. Okay. That's what you are making. Today, first of all, you will take a you will light on your fire. Utakisha moto yako. Uweke medium heat. Then uchukue seasoning here. Pia unaweza vaa gloves unisaidie ile iko fire. Oh really? Yeah. Aha, utanituma tu. Tuharakishe, tunaenda maandamano, si ndio? We. Nimesema whatever happens, eat fast. So eat whatever fast. You will be doing later, that's up to you. Okay. We eat fast. They normally say there's no love sincerer than love for food. Sindio? Yeah. Tukule kwanza. How you want to spend your day is totally up to you. So nitaika butter. Mm-hmm. Butter is a life changer. Life in a enhanced taste yake. Mm-hmm. Mm-hmm. So ningetumia corn oil, but me nime prefer kutumia butter. Butter. Yeah. Right. So this chicken, the specific part of the chicken ni chicken breast, yeah? Yeah, this is the chicken breast. Mm. Or unaweza tumia chicken thigh, but you debone. Mm-hmm. Yeah. So place iko flesh. Iko fleshy. Yeah. All right. So ukisha weka butter, then you season your, kama butter ina melt, una season kuku yako. Mm-hmm. Ukisha season kuku yako. So hii seasoning ni nini umemix? This is, sioni kama ni salt plain. This is seasoning iko na black pepper kidogo, mm-hmm, paprika, na salt. Na salt. Yeah. Right. Okay. You mix your chicken. So, na mix hivi saizi kama iko raw, kama bado iko hapa, instead of pan ndio, nikiweka pale seasoning ingie sana. All right. Yeah. Okay. So this one you unafanya tu immediately, si lazima uweke like una marinate, ikai, ama if you have you time. Can, you can if you that. Have time, you can do that. Okay. Uneza marinate, uweke kwa chila, itulie. The more in a can, the marination in a ingiandani. Right, okay. Yeah. Awesome. So that's where we start. Kumbuka, the heat is medium. Medium. That's what you said. Yeah. All right. Medium heat. Then, you can add a layer.
tutatengeneza accompaniment yake, mm-hmm. which will be garden salad, a simple garden salad, mm-hmm. which will be cucumber, lettuce, avocado. Mm-hmm. Yeah. Guacamole. Hey. And that's not a guacamole. Ni tofauti. That's garden salad. Uh-huh. Simple too. Ndio nasema sasa hii ndio wanaita hii lazima ikue kwa kila chakula ndio chakula is slap. All right. So okay. So ningependa nitengeneze salad. Kama hii inaiva. Inaendelea. Yeah, kama hii inaendelea. So I'll do salad. Kuna chopping board ya salad hapa. Nani likuambia ukwe mtu wangu wa mkono? Nakuambia, mimi ni kama nitaachishwa kazi. Like, niko tu nangoja kukula. Niko tu nangoja tu kukula. Okay, time ya kukula inakuja. Itafika, itafika. Hapo ndio nadhani nilisomea. Ulisomea kazi by the way? Yeah, no, I did it. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Tell me more. About yourself. What do you want to hear more about myself? Ulianza hii safari, tukafika hapa leo. It's a long story. Time ni kidogo. Hapana, your story unataka kusikia. So you want me to brief you my... Okay. Mimi nilisomea Kenya Poly. The year 2013-2014. Mm-hmm. So I guess it's 10 years now. Mm-hmm. Nikifanya hii kazi. Mm-hmm. And I've been working with big institution like I've been at Windsor Golf Hotel. Iko hapo Kiambu Road. Mm-hmm. Mayani iko na Nyuki. Mm-hmm. Alan Bob's iko hapa Upper Hill. Those are a brief of my CVs and many more hotels. Mm. Yeah, so, kupitia tu kwa CV, niko hapa na pale hapa kule. Yeah. So sasa hii ni kazi yenye nimeanza jana. I have tunaelewa. Kitu na understand na najua basics. All right. Yeah. So tukiendelea, naona salad yetu pia na kama long nicely. So so far tumeka ni dania. Dania not yet. Hiyo nimeka side. Ni ya baadaye. Hiyo ni ya baadaye. So tuko kwa nyanya. Tuko kwa nyanya. Mhm. Tunatengeneza tu ka salad kadogo tu. So you don't use like the middle part? Yeah, middle part we don't use because inafanya ito hiyo maji mob. Oh. Eh. Okay. Yeah. Mm. By the way, Kenya Poly ilibadilisha jina. Excuse me, Technical University of Kenya. Oh yeah, took. Eh? Yeah. But ni nini ilikumotivate uka decide that this is what you want to do? My dad ndiye aliniambia nifanye hii job. Mm-hmm. Because Kenya ilikuwa nataka kufanya is different because uh-huh. Nilifaa kuenda bridging. I felt totally in Kiswahili. Oh. So you come from, I can understand why. Yeah. So, but as you say, leo, ulitaka kusomea nini? Mechanical engineering. Kiswahili na engineering, by the way, zinapatania wapi? So, umejua, ili nini yangu, ili grade if Kenya nataka. Okay, yeah, okay. Because I had a C+, but walikuwa nataka B. Okay. Yeah. Uh-huh. So lazima nikefanya bridging huko ndio ifike huko. Na tukwa na hiyo muda. Hiyo time. Hiyo time tuna nimeona umekata ile kwa big chunks. Yeah. Ukati like ile kidogo kidogo kama. Ukati ile kidogo. This is different. This is so different. Mm-hmm. So you mix your salad. This one lettuce, onions, lettuce, tomato. Mm-hmm. Cucumber. Hizi vitu nilishaziosha ziko safi. Mm-hmm. Yeah. This was the first thing I did. Na zikata tu in chunk. At least, ndio mtu watu, umejua, haendi kumeza, anaenda kuchiu. Oh, okay. So, pia umpatie kazi kidogo. Pia, na take time. One thing, amesema hapo ni very important. Kwanza ukitengeneza salad, I like to emphasize, osha kila kitu. The reason is, salad una consume ikiwa raw. Yeah. You're not going to cook it. It's very raw. Yes, dangerous. It's very raw and it's very dangerous if you're consuming
something that is raw na haijaoshwa vizuri. Kabisa. Afadhali hata kama unaenda kupika. Though we are saying cleanliness is next to godliness. Osha tu kila kitu. Yeah. But when you're cooking, at least uko safe because ile heat can kill the germs. So because of time, that's why I'm doing two things at a time. Yeah. So nitaweka onions na niweke capsicum. Nitapost kwanza na salad. Tutaendelea. Do your time. No problem. Okay. Leo tuko kwa jikoni yako, so you tell us. Okay. How you want us to go. So like a julian chopped onions. Mm-hmm. I love this capsicum. Hoho. Before the hack on it, unai roast. Ukisha roast hoho, unatoa outer membrane. Mm-hmm. So ili outer membrane itoke vizuri, ukisha roast, unaeka kwa polythene bag, isweat. Mm-hmm. Then ukishika tu hiyo membrane inatoka. Ah. Alafu itakuwa na ile sweet and smoky taste. Ah, okay. Roasting, okay, yeah. Okay. Yeah. All right. So tuteka hoho. Kuna variety, kuna red. Red, yellow na green. Yeah. Yeah. Wow. Napenda, you know, the color. The color, yeah. Of color and how it's gonna come out. Sure. All right. Maybe we tunza kitu hapo we didn't know. Mm. You kutoa we roast kwanza. I'm sure that's something that's not very common in many kitchens. Yeah. Alafu kutoa hiyo ngozi ya nje. Kutoa hiyo ngozi ya nje. Then na nini? Maybe till tu watu waone. Unajua hapa tunakuwa tunatesa watu wakule kwa macho ndio wajue what we are making is so yum. Is sweet. That's how it looks, the color. Wacha ni watese kidogo, unaona, yeah. Okay. There you go, so tutila. That's what we are making this morning. Yeah. All right, so what so, next, chef? So we're gonna put taco sauce. Mm-hmm. Taco sauce inaka tomato congase, mm-hmm. but taco ni sauce ya Mexican, mm-hmm. inatengenezwa na gherkins, Tomato pia una boil, unatoa hiyo membrane, mm-hmm. then ndio uweke kwa blender, mm-hmm. unaweka onion, capsicum, mm-hmm. zote. Alafu unaziblend pamoja. Unaziblend na some chili kidogo, mm-hmm. but chili is not necessary because kuna watu wenye wapendi kutumia chilies, wako na ulcers, nini, yeah. Mm-hmm. Yeah. All right. So I'll put some, can you help me with the tablespoon? Fanya kazi uenda ni kuumwa. Okay. Imekata. Okay. So take a tomato taco sauce. You just been yet to go up. Tuko tu hapa. Tunasafisha tukiendelea. Yeah. Hii sasa ina ile flavor ya zile vitu zote tuli blend inaingia hapa tukitoast. Sasa hiyo low heat inaifanya ikue taste inakuja yenyewe. Alafu tuongeze ka seasoning kidogo. Alright. Yeah. Seasoning kumbuka ilikuwa chumvi na black pepper na paprika only. Yeah. Right. Amazing. Are you seeing that? Eh? Mimi nakwambia I can even feel the unaona vile umetesa timu hapa. Mwambie atulie. He's almost crossing over. Maybe tutaweka hiyo part ya kutaste watu wenye wanataka kuonja. Yeah. You can cross reach over. Out to us at Citizen TV Kenya tukuambie when you can come and taste. Aya. Watu wamecomplain sana. Wanaweza tutawatumia test kwa WhatsApp wa test. Video, picture tu, screenshots. Yeah. All right, so tumemaliza na salad yetu? Salad sasa imebaki. One. Niweke kwa plate. Mm-hmm. Na niweke nitaongeza onion, mm-hmm. alafu niweke kwa plate. Okay. Alafu ingoje sasa finishing ya hii. Okay. Yeah. Right. Salad pia tuta season tu. Kidogo tu. Okay. Yeah. Mm. Yeah. So this can be, you can have it as a snack or... Yeah. This tips, eh? Unaweza have this one come a snack. Yeah. Or you can have it in a, mostly we call it eat light. Uh-huh. The kama shawarma, ama tacos, uh-huh. yeah. Yeah. Okay. Yeah. Light lunch up or brunch if you want. Yeah, yeah. So definitely
This one, kuna sauce yake inaitwa sour cream. Mm-hmm. Sour cream, sipendi kwa for those, kuna watu wenye ako allergic to dairy things. Mm-hmm. Uh-huh. So, it was just a tip for all people. Mm-hmm. Watu wote wanaweza ikula. So, si lazima utumia butter, unaweza tumia olive oil ama corn oil. Mm-hmm. But me, I've preferred using butter, mm-hmm. Yeah. Or even the kawaida oil? Yeah, you can use corn oil, yeah. All right, so umesema kama unapenda, kama you're not allergic to dairy, you can use sour cream as well. So at what point do you add it, Sai? Sour cream, inatumika side as sauce. So, ukikula, unaeka. Unai dip. Yeah. Ah, great, awesome. So this is a salad iko sawa. Mm-hmm. Pay plate ya presentation sasa ni weke this one. Okay, sasa mambo imeanza. I'll switch it off, I think it's ready. It's ready, okay. Yeah. So let me finish our salad. There you go, little, then we throw avocado. So this salad, ata guacamole inafai kwena, nini guacamole, mm-hmm. But this salad, imentail vitu zote za guacamole. Mm-hmm. So kuna watu wengine, wakuna rondogo, wezi, hiyo mash guacamole wezi kula. Mm-hmm. So I preferred, definitely, imijua upishi is going wide, mm-hmm. And upishi is so wide, mm-hmm. Na iko different. Mm-hmm. So, I came up with the idea that natengeneza a simple salad that look like the guacamole, mm-hmm. Na ni kama garden salad, mm-hmm. So nime top up na avocado, mm-hmm. So ukikula utazimash zote kwa mdomo. At the end of the day, either way, lakini kuna wenye maybe it's very overwhelming ikiwa mashed already, yeah? Yeah. All right, great. So watu wajiwange kila kitu itapatana tu kwa tumbo at the end of the day. Yeah. Anyway, so it looks amazing though, yeah? Yeah, sure. Yeah. So hii awesome. Salad so is ready. Tuteka kando kidogo. Tuteke kando. Then, sasa, kuna swali nikuwa nitakuuliza kuhusu. Yeah. How do you make that different from chapati? Like hii, kuna tofauti, sindiyo? Yeah, there's a very big difference. Yeah, yeah. Kidogo hapa, tuweke hapa, okay. Ya badai. Yeah, sure. Mm-hmm. There's a very big difference. Uh-huh. Sasa, itakuwaje tofauti na chapati? Yeah. Tofauti ya hii na chapati. No, this. This one na chapati. Uh-huh. Kuna chapati hii inawekwa raising agent. Mm-hmm. Inawekwa baking powder. Mm-hmm. Ndo ifure, ikuwe fluffy. Inakuwa fluffy, lakini si imefura si sana. Uh-huh. Inawekwa baking powder na inawekwa butter. Ukikanda. Mm-hmm. Yeah, na inakandwa na olive oil. Mm-hmm. Yes. Okay. Yeah. Umesikia? Yeah, for those who've been asking. Sasa utakuwa utaona vile inapikwa and then vile tutakuwa tunafanya ile filling. Yeah. Yeah. That's so, where we are going next, eh? Yeah. Si tu clean kwanza kidogo. Yeah, we are cleaning up. To yeah, pack space mzuri, yes. Yeah. Okay. Awesome. Aya, part two ndio hiyo sasa hivi. So part two. Now it's filling it up with the cheese. Mm-hmm. Na nini? Muko wengi ama nitengeneze tu kamoja? Ati? Hiyo ni swali. Okay, acha niweke mbili. Watu wako wengi hii TV na inatazamwa nationwide. Okay. Yeah? Like, and global. And globally. So, wako wengi. Uh-huh. Give me this pan now. Uh-huh. Time yake imefika. This is the moment, eh? Yeah, time yake imefika. Okay. And this one, hii rudi tu kwa sasa. Sioni kazi yake saa hii. Uh-huh. So, uta preheat hii pan tena. So, nataka tuipange, tuifill. Mm-hmm. Then tuweke hapa ikuwe na hiyo decoration ya grill marks. Mm-hmm. Yeah. Ah, okay. Yeah. Okay. So kufill tutaweka cheese. This is cheddar cheese. Mm-hmm. Unaweza tumia mozzarella cheese ama cheddar. Mm-hmm. But mediumly moist. Mm-hmm. So ukienda pale kununua cheese utajua the specific one. Mm, the moisture medium. Yeah. Okay. Yeah.
Unajua watu wanakulanga tu pizza nini? Wajui. Ajui type of cheese wanafaa kutumia. That you're supposed to use. Yeah. All right. Okay. So hii ni cheddar. This cheddar cheese. Okay. Yeah. And grate it. So if you want to use dairy products ama vitu hizo dairy products za cold cuts, you use your white chopping board. Mm-hmm. So nilibeba hii white chopping board juu ya hii cheese. Mm-hmm. Okay. Yeah. Those are also important things that you have to consider. You should consider. But kama uko kwa nyumba, there is no harm. There is no harm. Ama tunaweza weke hapo juu. Shortcut. I mean. So ndio unasema tuko na haraka. Time. Time ni mbaya by the way. Muda ni mchache. Tunafukuna. Si unajua kuna pale tunafaa kwenda. Mimi niko penye nafaa kwenda. I am where I'm supposed to be. Oh, you are there. So, tutaweka okay. Cheese kidogo. So, just grate kidogo. Yeah, utaweka. Alright. So, hii cheese nikiweka sa zile nitaweka hapa, juu hii pan ita melt. Yeah. Ah, wanasema kugratinate. Ah, ati? Gratinate, kumelt. Eish. Yeah. Acha ni achane na. Itani mess. There you go. Yeah. So, awesome. Acha nitengeneze mbili. Naona mko wengi. Tuko na moja, wengi. Moja itakuwa inatoa mbili. So, ukibadilisha. So, hapa there's a funny thing here. Mm-hmm. Unaona hii, venye nimeweka hivi, nikiongeza maragwe na rice. Mm-hmm. Na ufold. Kuna venye unafold, alafu unafold hivi. Mm-hmm. In Mexican, inaitwa burrito. Oh, burrito. Eh, burrito. Everything we have here, and then uongeze rice. Rice na beans. Na beans. Inakuwa burrito. Inakuwa burrito. Uh-huh. Na hiyo burrito venye hiko hivo, uchukue venye umeifold hivo, udeep fry. Mm-hmm. Ina change jina, inakuwa chimichanga. Ay, tena. Surely, si watu wakue tu creative, watengeneza chakula tofauti. Yeah? Inaenda iki change jina, depending na kenye umeweka na vile umeifold. Amazing. That's something good to learn about the Mexican culture. Yeah. Yeah. So, yeah, you go, you just fold it. You just fold it nicely. How do you keep everything intact? As in, isiachane, isiporomoke. So? Because you're still going to have to move it there. Iyo ku vitu za ndani ama za ndani. Za ndani hiyo ni kazi ya hiyo cheese. Oh, so ita iki gratinate itashika zote. Great. So kugratinate sikuwa, ni kumelt eh? Kama tulikuacha hapo kidogo. Yes, so sikuwa nataka shortcut. Kuna shortcut unaweza iweka pamoja pale na ile food. Mm-hmm. Imelt pale kwa pan ndio ufold. Uh-huh. Na the real deal ni kuiweka hapo ndio weke kwa. Mm-hmm. Kuna sandwich salamanda ndio mostly tunatumianga. Mm-hmm. Ukishaka hivi unaingiza kwa toaster ya salamanda, hiyo toaster ya sandwich unaiwachilia inafinyilia. Mm-hmm. Ina meltia. Ah, great. Yeah. So tutapaka. So leo tunakuwa creative. Eh, sasa leo you use what we have to get what we want. Yes. So nika kila mtu akona hiyo sandwich salamanda kwa kitu. Yeah, sorry. There you go. So that was just butter kidogo. Yeah. Ndio imewekwa hapo. Yeah. So ni butter kidogo tu. Amazing. Why did you choose this? You know, kutengenezea hii asubuhi. This one is very simple and the time. Singe kuja kutengenezea steak. Uh-huh. Ama nini, hiyo steak kuiva peke yake ni 30 minutes. So you are going for something very light. Mtu anaweza tengeneza haraka haraka kama kuna haraka haraka. Yeah. Mm-hmm. Masaa ni machache, mambo ni mengi, si ndio? Wewe vile nakuona leo. So unaona imekuwa brownish. Amazing, look at that. Eh? Ina turn brown. Mm. Mm. So maybe a little tip, let me take you back kidogo. Yeah. Ulishasema how tunakanda. And then how do you make it like ikue? Sasa ukishakanda, because there was ulisema butter, ulisema make a baking powder kidogo. Yes. Okay, karibu tu ibane. Kiturambe. Oh my goodness, look at that. Iko fiti. Oh, uliko nataka that nini? Yeah. You see the what grill marks. Yeah? Yeah. The decoration there. Yeah. Amazing. So, some butter again.
second one. The second one. It's a sign of my fans. Right. This yeah. for my mom, Ukoshago, Jennifer Awino Badia. Ati, anaitwa nani? Jennifer Awino Badia, akiwa uko. Jennifer Awino Badia. Ako wapi? Ako uko, please, naitwa Ugenya Jerain. Ugenya. Yeah. Pokea salamu. This... Salimia wa Jennifer. Na lugha ya nyumbani. Mama ya ore. Hivyo ndivyo unasalimianga mamako ukiwa serious. Anyway. Does she have anything to do with what you're doing today, like kwa maisha? Like, you are now a chef, cooking, yeah. You know, alikufunza mawili matatu, ama we uko unapika nyumbani? You just started cooking vile ulienda college. Mimi nilianza tu kupika nikienda kule. For real? Sisi you... tulikuwa nashughulika na mang'ombe huko. So you never in your childhood did you ever imagine? Nilikuwa napikanga, lakini you'd be doing this professionally. Yeah. Ah. So I guess we are done. Mm-hmm. Kupika tumemaliza. Mm-hmm. Sasa ni kupresent hapo kwa sahani. All right. So I'll take my plate. Tulikuwa tushafanya salad. Tushafanya salad kama accompaniment. Mm-hmm. So kindly help me with the serviette at kitchen table. See that. So you're telling me uku kwa umo, I imagine, like you can... Si kwa imagine, mm-hmm. Yeah. So to try present. Eish. Look at that. As simple as that. So unaona ndani venye ni juicy vizuri. Mm-hmm. Na cheese mgra. Kuonyesha pia ma fans waone. Ndani ni juicy. So hiyo ndio important thing. Mm-hmm. So kama uja nini. There you go. Okay. Mm-hmm. So this is the food for today. There you go. Bon appetit. Look at that. Nakwambia. Ni dakika ngapi tumemaliza tukitengeneza hii chakula? I think ni kitu 25 to 30 minutes. Yeah. There you go. Uh-huh. Yeah. So inakaa vizuri sana. So if you want such kind of meal tuko pale. Ngoja kidogo. Haraka. Weka chakula chini, usikwe na haraka bado tuna muda. We want okay. To know more about what you do. Yeah. But then again, as we do that, sinakubaliwa kuonja. Eh. Let me taste. You can taste. Okay. Yeah. Hapana wewe wachana na mimi watu hapa. Let me go for the best of the best. The best. Yeah. Okay. Yeah, so tell me more about you know, what you do and where, like where, when you started doing this. Uliambia ulianza 10 years ago. Yeah. Mm-hmm. So nilianza 10 years ago. Ilianzaje? Uli tell me the story. So me it's a long story. Mm-hmm. Cuz me venye nilitoka Ocha, mzae. Nilisomea Ocha by the way. Mm-hmm. Mzae shule inaitwa Jera Secondary. So my dad aka chini akanikalisha chini, mm-hmm. Akaniuliza what do you want? Nikamwambia mimi kulingana na grade nimepata, mm-hmm. Nilikuwa nataka kufanya hii but naona hii subject moja ndio imeni drop. Mm-hmm. So akaniambia since he was working, and this is amazing by the way. Since he was working in a hotel, mm-hmm. He introduced me to another white guy. Mm-hmm. Another white guy mwenye alinintroduce kwa hii kazi. Mm-hmm. He is an Italian-American guy. Mm-hmm. So that guy was the guy who mentored me and told me to do this job. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. So I started pole pole kama kitchen cleaner. Mm-hmm. So part-time nikuwa naenda college. Part-time nikuwa naenda shule. Mm-hmm. Then the other time nikuwa na... Unafanya kazi kama cleaner jikoni? Yeah. Also ulisoma part-time, not full-time? Sikusoma full-time, nilisoma part-time. Mm-hmm. So, venye niligra... Hata uyo nani akuwa najua, uyo white man akuwa najua, because mm-hmm. He was a head chef in a hotel hapa Nairobi. Mm-hmm. So,
the day nili graduate, nilimletia two paper. Venye nilileta hiyo paper hivi, alinishika mkono akanipeleka kwa HR. And that's the way I changed my title on 2014. Ukaanza kazi. So I worked as a kitchen cleaner for 6 months. You know, your story is very inspiring because what vijana sahi ufikiria. And I paid my school fee alone. Really? Hakuna mwenye alilipia. Sina deni ya mtu. Sina deni ya mzazi. Udaiwi na mtu. So it's all about going for what you want. Using what you have to get what you want, yeah? Yeah, as I said. Yeah. How was it like? You know, there was that expectation and then ukaingia kwa industry ukapata maybe mambo tofauti. Like, how was it? So getting into the hospitality industry. So na mimi mautamu ile nasikia hapa. I had to catch up. This is really good. Wacha nirudie. Ni insist this is the real deal. So venye ni alini introduce kwa that guy, I really shifted my mind very quickly. Nikasahau story na ile kenye nilikuwa nataka kusoma. So I just focused on this one. So hiyo vile ulianza ukaingia industry sasa professionally usha graduate. Yeah. Umeanza kazi. Yeah. Ulikuwa tu unasikia about chef, about kazi kufanya kazi kwa hospitality industry but huku kwa ndani. Now that you joined, what is it that you found different, interesting or unique about it? The thing there was story na kurudi home mapema usahau. Oh, you have to dedicate yourself. Yeah, in hospitality, and you have to be hardworking. Itaki mtu lazy. If you are lazy, just go. There. Kuna vitu mingi unafaa kufanya huko. There are a lot of things you need to do. Unafaa kufanya requisition, unafaa kufanya food cost, unafaa kumake menus, unataka kutoa order. So there are kuna vitu mingi nama. At the end of the day, unashukia ni saa tano msiku, unafaa kurudi home kulala. Kesho morning uko hapo and you have clients. Na lazima provide the best standard and the best quality for your clients. Like what I'm having right now. So lazima, you have to work hard. Onai, so nini inakufanyanga una, ni passion, ni hard work, ni nini exactly inaku keep going? Like how do you hack it? Niko na passion and niko na dream. One day nitakuwa na restaurant yangu ya kufanya, mostly I will focus on fine dining. Fine dining, 5-4 courses menu. That's what I'll focus on. Because there are 3 or 4 restaurants in Nairobi doing only fine dining, si mingi. Ni nini umejifunza over time? Kenya nimejifunza. As in? Okay, and now doing what you're doing right now, what you have learned about yourself and about the industry. What I've learned myself, I'm a fast learner. Hiyo ndio kenye nimejua, nimekuja kurealize. Mi ni fast learner na niko creative. I can make, in the kitchen, I can make anything with what I have. What is your favorite? My favorite food. My favorite food, inaitwa lamb chops. Lamb chops. Yeah. Hizo, kwa nini umechagua ujenda maybe samaki or ama na kuwa biased nikisema samaki? Samaki, not lamb that chops. Much. Lamb chops. Napenda. That's your favorite. Because lamb, iko tastier lamb. Iko na, to eat or to make? I like making it and to eat. And eat it. Yeah. Great. Yeah. So on a regular day, like what do you do? Where are you? And, you know. Okay, on a regular day, we are there at Silverpool Suites, Hurlingham. Hapo ndio tunafanya all our catering activities. Even tunafanya outside catering kama kuna birthday, easy functions zote. Yeah. And you can call us through 0706-286-281. Yours has been a journey of, ni kama stages, yeah? Hauja
It was not like a pap thing kujipata kwa hii industry. Mm. Probably ongelesha vijana this morning. There's many people who are struggling. Maybe kuna ile dream alikuwa nayo, alikuwa anataka kukua maybe daktari, ama wacha nisitaje professions. Watu waseme, maybe sijataja profession yao. Yeah. But maybe mtu alitaka kufanya kitu fulani kwa life. Yeah. Na vitu hazijajipa, you see. I just want you to talk to, you know, a young person who could be in that situation. Okay, as young men, major young men, excuse you, young people have very much expectations. Lazima uchange mind yako na ukubali to what is there. So si lazima, you can achieve what you want, but kama una the direct way to there, lazima utafuta a ladder. Tafuta hiyo njia, ufanye hiyo kitu, ufanye what you can do, you chase your dream. Yeah. All right. Your dream is the most important thing. Mm-hmm. Yeah. Tukimalizia, nataka kupea chance usalimie wawili watatu, halafu tufunge kipindi sasa. I think okay. By the way, nini imetesa, mimi nimeenjoy and I'm gonna have more. Utakuja ravishing radish. Radish pale. Radish. Pale halenga. Keteras. Na ukuje na wengine katha. Nikuje na mbogi. Mi nitalipia wawili. Oh, really? Mbogi yangu so, ni wengi? Ukikuja 10, nitalipia wawili. Oh, okay, okay. Sawa. Two of them are nimesikia hiyo invite. Okay. All right. Sawa. So salimia wawili watatu. Nitasalimia my mother, Jennifer Wino Badia. Akiwa pale Jeremiah, my grandmother, Susana Anyango Badia pia. Na my girlfriend. We? Vivian Omondi akiwa pale Royston. Mambo imechemuka? Yeah. Okay, Vivian. Vivian. Bon appetit. Thank you so much for creating time and thank you by the chef for coming. Na kututengenezea that very wonderful, wonderful meal there. You can have it as a light lunch, ama brunch, ama tu kama snack anytime during the day. Something that takes very, you know, few minutes to prepare. Okay. And it's very balanced. Yeah, they can follow me at Kelvin Badia on Facebook or Instagram, Kelvin_Badia. Kelvin_Badia. Lakini ameenda. Imeenda. Sawa, imeenda. Have a lovely day. Thank you so much for creating time for us. We do this every week on Thursday. So next week, another chef, a different recipe that we'll be making here in studio. Make sure that you catch that. My name is Safina Chengoma. Have a lovely day ahead and keep watching Citizen Television. We still have a lot that we are following up for you. But for now, it's a wrap. Have a good day. Thank you. Nimekumesa kuchini. Ni. Nakanda hiyo kubwa.